Hello, Saseni. Anajua Jacinta, Esther na Grace. Sini hivo? Sija sawa majina. So, Okay, nataka useme the most favorite people mwenye walifanya kapenda show. So, wataje tu 1, 2, 3 maboys na madem. Utaki tukuanzi. Sawa, wacha tuanze. Jintroduce hata watu wakujua. Esther. So tuambie the most favorite people kwa show wenye wana kubamba sana. Sierra Mikuli sana. Umewasahau majina. Unajua kwa sura. Wako hapa hivi. Samsu, useme tu, useme nitakwambia ukiwa point tu. Ukiwa point tu nitakwambia. Huyu hata naweza kwambia jina yake. Wewe? Ah, mimi. Ah. Na mnataka niangushe simu yangu? Ah. Alafu kwa madem. Alafu kwa madem. Na madem siwaoni. Madem huko ndio anafanya TikTok. Sasa nimewasaa. Umewasaa majina. But unapenda, unawapenda? Yeah, nawapenda. Guys, anawapenda Esther, nawapenda sana. Asante. Acha tukuje hapa, msijaribu kutoroka, mseme sasa. Tuende kwa wewe. Wasenye wanakubambanga kwa show. Ni wananibamba. Mhm. WALEANKO. WALEANKO. Wewe umeshika simu nitaangusha. Alafu Juicy Box. MUTHEU. Shiko. Malen. Acid boy. Juicy box. Ukarudia juicy box mara mbili. Sawa. Na wewe? Juicy boy. Mimi. Thank you. MUTHEU. Shiko. Shiko kuna mafans huku. Acha asante. Tuasema Mombasa. Haya. Sasa tuakuja hapa hivi I say. Bari yako. Wametameta I say, nakwambia. Kwani wewe ndio ulikuwa umevaa buibui hiyo siku? Nakwambia I say usivae tena. Hivi wakaa vizuri, wapendeza. Majina tafadhali tukumbushe. Amina. Amina. Aisha umemweka wapi Aisha? Aja kuja. Kumemwacha wapi lakini? Kwa nyumba. Nataka uniambie the most favorite people you love in the show. Men and girls. Men and boys and girls. Boys and girls. Unataka girls, sema girls. Siti ni anakubama. Na mwingine boys. Boys. And then. A guy. What's up, bro? How? Wala. Sawa, thank you. Acha kuwa content yangu boni. Haya, tumerudi papo tena. Yeye sevati. Acha kwanza nisalimie kwanza jamaa wangu wa power. Boni Marshall. Leo ni aje pa? Odia na wasi. Leo niko maeneo. Limla mwasi. Kama kwa wasi. Kama leo. Wasi maana wasi na hapo kuna mtandao ni wasi. Ni sana wasi. Kwa ngano? Sana ndio social media. Wasi. Namna hivyo, namna that. Wali ule. Inaona? Namna tatu mwana. Mwana wamberi. Mwana wamberi. Sema. Tuambie wasi wanakubambanga kwa show. Wasi wani bamba kwa show. Wewe. Nani ni bamba kwa show? Mjua. Wasi wani bamba kwa show wa kwanza ni wale. Ehe. Wale umupa. Sana yeu. Mse moja masha. Kwa best. Vituko tu. Destinyo. Wasi. Kwa madem. Nilikwambia sinyo. Nikasema
Tony Brown. Mhm. Nikasema wale. Ah, acha tu hapo. Acha tuende hapa hivi. Oh, naacha nikwambie. Mi na mimi nimevaa hivi yote, lakini naogopa kitu moja. Kudisiwa na Vistra Vitusho. Supra Vitusho. Ah. Na huyu bado anakujanga. Vistra. Na Charity MUTHEU. Wako this, utaki wako this. Wako this, utakuwa at broken. Simi na juu ni mevaa smart, mwana on this. Ale kuna vitu zingine, unapeleka personal. Wacha tuwele matarajio. Wale, lakini adios, mchache subana, msubscribe kwa channel. Alafu, afadhali. Most favorite. Most favorite? Kama boys na madem. Charity. Charity na kuna. Charity MUTHEU, uyo atanda mkiss kwa pa. Afadhali ati isho ikatiwe. Ikatiwe, ikatiwe. Wale, ati kwambie. Ati kwambie. Na seti ni drag inaongea. Micharity na kwa nimemkarishia 101%. Charity MUTHEU, penye uko. Wale, like for real. Na kwa nimekarishia Charity MUTHEU. Like for real. Kachiti kanda ibebo ready. Wala. Wala. Na kwa nime. Kwa ma boys. Tinyo comics mambo. Tinyo comics mambo. Like acha nikwambie, tio kwanza napendanga Tinyo kwa sababu anakuwa mu unique. Anakuwa mu unique, like Tinyo tu anakuwa mu unique. Wallahi. Yes, Tinyo anakuwa mu unique. Yuni napenda Tinyo. Tinyo big up bana. Tinyo ade simchaki. Ni Tinyo solo. Tinyo na. Kuna mtu aitwa ALMA. Ai. Ai ya ya. Unajua hata kama kitu tunapendanga ALMA. ALMA anakuwa msoft. Like unajua demon za kuja am this. But ALMA akienda ataenda na acha nionyeshe na nini. Hebu nisikie hapo. Acha kuambia venye ALMA anenanga. ALMA anenanga. Alafu ni demon this. Mambo. Sasa wewe. Acha kuambia the fun fact about ALMA. Anunyaa kitu yote it makes sense. Mambo. Mhm. Wewe ni mrefu kuniliko. But wewe ni kiss. Ila mkono. Mambo. Unaitwa? Ongoja, unaitwa net. Jina yako imeanza na A. Na yangu imeanza na A. ALMA. Nakapoa. Lakini ALMA anakuanga hivyo. ALMA wacha kumbia. ALMA hananga this. Anakuanga like nakula demand za kuja hapa am this mbaya. Like ALMA atafika tu hapo hivyo. ALMA akose this kabisa. Amwambia. Mambo. Waito. Waito mwambi. Nipe mkono, geuka. Nakaa poa but. Hiyo but atusikiangi, atusikiangi hiyo but. But. Tena kiss. Ah, bwana ulisini wana. Ni gani bwana? Ya kujana formula. Na kujana formula wadau. Wale anko bwana subscribe hapo chini bwana. Wale anko ananga dispen dis hapo kwa comment section bwana. Ah. Na wasahau kuringio the. Sawa sawa. The bell bwana, sindio ade sumchacha sumana peace.